بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم يا عالم علمنا، اللهم علمنا ما ينفعنا. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه الترمذي، وقال: حديث حسن. كلا سيفا كمليفو أن استحيكي مونيزي مونغو سبحانه وتعالى رحمة ناماني زي مويندي كيونغوز وأمة متمويت محمد صلى الله عليه وسلم، yeye na ahali zake na maswahaba wote kwa jumla. Siku ya leo tunaendelea na somo letu la hadithi tukufu, hadithi za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya yote, tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambaye ana sifa ya alim, ambaye Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa kila jambo. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa fadhila zake tunamuomba aweze kutuilimisha na atujalie elimu tutakayopata iwe ni elimu ya manufaa kwetu sote kwa jumla. Hadithi yetu hii ambayo imepokelewa na Abu Huraira ambaye ni Abdurrahman ibn Sakhr, huyu ambaye alikuwa mpokezi wa hadithi mkubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi hii inazungumzia habari nyingi sana ambazo zinahusu dini yetu hii na maadili mema ya dini yetu hii ya Kiislamu. Lakini kwa siku ya leo itakuwa tu ni kufasiri hadithi hii maana yake, alafu siku nyingine insha Allah tutaendelea kwa jumla. Na tukiangalia hadithi nasema: min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yanihi. Ni Uislamu mzuri wa mtu kuacha yale ambayo yasiyo muhusu. Ukiangalia matatizo mengi yanatokea katika jamii yetu ni kwa sababu watu wamependa kujiingiza au kuingia kwa mambo ambayo hayawahusu. Laiti kwamba kila mtu akiangalia mambo ambayo yanamuhusu au kuangalia hali ambayo inamuhusu, bila shaka matatizo kama haya yangekuwa machache. Si kwamba yangekuisha, lakini yangekuwa machache. Kwa maana hii ni kwamba mwanzo wa matatizo haya au watu kuto kuelewana au watu kuto kuishi kwa amani, hivyo ni kutokana na watu kujiingiza kwa masala ambayo hayawahusu. Yani umewakuta watu wanazungumza, wewe umefika unaingia na kuanza maudhui nyingine, au umewakuta watu wamefanya jambo kabla ya kuwauliza umefika unawakebehi na kuwashtumu na mengineyo. Kwa hiyo yote kama haya inapelekea ni kuharibu sifa za huyu ambaye ameingia katika mambo haya. Na ndio maana mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesifia hii hali na kusema kwamba Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha yale ambayo yasiyo muhusu. Kwa maana hii ni kwamba tukijifunza kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tutakuta kwamba kuacha mambo ambayo hatuna nafasi katika hayo mambo, tunaweza kusalimika na maudhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wenye kusikia machache na kuyafuata na kuyafanyia kazi. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.